Habari mwanafamilia wa Kibidu, karibu tena kwenye channel yetu. Tunaendelea kukupa vitu vizuri kila siku. Moja kwa moja tunaenda tena kwenye sehemu yetu pendwa, sehemu ya stories of town, sehemu ya umbea udaku, kuhabarishana habari mbalimbali zinazotokea katika nchi yetu ya Tanzania lakini hata nje ya Tanzania. Haya. Hapa ndo ile sehemu unaweza kupata zile trending stories zote za kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Twitter, Facebook, TikTok, Instagram na mingine mingi. Tafadhali subscribe channel yetu, like, comment, share na wengine ili na wao waweze kujiunga nasi. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili tunapoweka kitu kipya na wewe uweze kupata taarifa. Tunaenda moja kwa moja kwenye story yetu town na leo tunayo hii hapa. Ya huyu mdada mlimbwende mrembo kweli kweli, mjasiriamali lakini pia mwanamuziki, video vixen, anafanya vitu vingi tu ili mradi ajiingizie kipato. Namzungumzia Hamisa Mobetto. Hamisa amekuwa ni mdada ambaye anajipigania kweli kweli, ni mama wa watoto wawili, Fancy na Daydelan. Ni mdada ambaye anapambana sana na biashara na kutafuta ubalozi kwenye makampuni mbalimbali ili mradi tu aweze kujiongezea kipato chake. Mwanadada huyo amekuwa akipanda chati siku hadi siku. Na sasa hivi tunamuona level zake ni za tofauti tofauti na pale mwanzo. Sasa hivi ana connection kubwa za duniani za nje ya Tanzania. Connection kama ya Rick Ross kupitia Bele. Amekuwa ni mwanadada ambaye ana wa inspire wasichana wengi ambao wanakuwa kwa sasa. Sasa basi, tuliona hapo mwanzo alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa anafahamika kama Kevin Socks, ambaye inasemekana wawili hao waliachana, sababu haijulikani paka sasa, lakini wengi wanasema kwamba hawako pamoja. Hatujajua sababu ni nini, na hivi karibuni tumemwona Hamisa akiongea kwenye live video call na msanii kutoka Marekani anayefahamika kwa jina la Rick Ross, wakipanga kuonana hapa Tanzania, kwamba Rick Ross anakuja Tanzania hivi karibuni na kupanga wapi waende, wanywe nini. Ni vitu kati ya vitu ambavyo walikuwa wakividiscuss kwenye hiyo video call ya huko Instagram, yani walikuwa live. Sasa leo mwanadada huyu mlimbwende kabisa Hamisa Mobetto ameandika kwenye Insta story yake hivi. Amesema, "Dear Allah, I really like him. Please make him look like a monkey in other women's eyes." Akimaanisha kwamba, Mungu, ninampenda kweli. Ninaomba kwenye macho ya wanawake wengine aonekane kama nyani. Hii ni katika kuthibitisha kwamba ana mpenzi wake mpya ambaye hataki kumpoteza. Hivyo anamuomba Mungu kwamba kwenye macho ya wanawake wengine wamuone kama nyani na si kama yeye anavyomuona. Sisi kama Kibidu tunamtakia kila laheri katika mahusiano yake mapya haya, yafikie huko ambapo wanatarajia yafikie. Na hii ndio ilikuwa story yetu ya town siku ya leo.